Na tena mseka mimi hizo madoza wase wafupi. Mm-hmm. Sipatangi unacheki. Naambia prezo leo nasimama hapa. Mm-hmm. Jua natoanga hizo doza wase wafupi. Hadi mimi nazita. Huyo mse mwenye huwa anajengo. Mimi anio ananiona hapa. Hizo do hadi mimi anieke kwa uradi unacheki. Aniandike hapo, Stephen Bhingi akuwa anapata something, na cheki. Kwa sababu hiyo ni right yetu. Nimekaa mjo hadi mimi kutoa, unajua hadi wewe ukisaidiwa. Lazima hadi wewe ujue kutoa kiasi, na cheki hadi wewe usaidie wale wanataka kusaidii. Kabisa. Kwa hivyo ukakuja leo ukarudisha mkono pia wewe. Nikakaa leo nikacheza kama mimi. So leo tulikuwa na fundraising of course na the launch of junior secondary school ya the director Chipukizi. Labda Bhingi, sijui ni memory gani uko nayo sana ya chuo uko mdogo. Oh, memory ya chuo. Memory ya chuo. Ni kaa vitu kufunzwa vitu kaa mahomo sapien unaona vitu kaa hizo vitu zenye tulikuwa tunafunzwa chuo. So mimi nilikuwa naonanga kaa hiyo ni kitu fani sana kwa sababu wanatuambia tuandike ati sisi ni mahomo sapien. Na ni jajali to create unacheki sapo mimi nilikuwa naona kwani rada inaendaje na ukiandika venye haifai una wrong. Sani kumaanisha sapo nilikuwa nashindwa rada inaendeleaje na unajua ukweli na mimi najua ni jajandi alini create unacheki hivi sasa favorite subject yako ilikuwa gani? Favorite subject yangu favorite ilikuwa CRE, social studies, na kuchora-chora tu, vitu za kuchora-chora, unajua ya. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda kusoma mambo ya Elisilasi, Marcus Garvey, akina Dedan Kimathi, ma-freedom fighter wetu wa huku Kenya, unacheki. Na wenye walitupigania, wengine wenye walipigania Afrika, unacheki ya. Hizo ndizo mimi nilikuwa napenda kusoma zaidi. Ndio. Maybe in 10 seconds hivi, your worst memory ya shule ni gani? Sababu kila mtu huku nje, lazima kuna ile siku ilikuwa mbaya. Yako ilikuwa gani? Worst memory ni kufukuzwa na walimu wote, unacheki. Walikuwa wananiambia niende nyumbani, niende school fees. Na mimi najua kwetu hakuna ki. Sasa mimi nilikuwa nawaambia naenda wapi. Hadi sasa inabidi. Nimekwama hapo kwa darasa unacheki. Mimi nawaambia mimi siye. Juu mimi najua pale nyumbani nikienda hakuna mtu nitapata hapo unacheki. Taenda tu hapo nikae hapo. Yaani nipoteze my time. Sasa mimi nilikuwa na katalia kwa darasa unaona. Sasa hapo ndio walimu wakaitana wote. You must pack and go. Wakanichomoa wakiwa wote unacheki. Na mimi nilishukuru jaja kwa sababu naendelea fiti. Jaja aliniona nazidi na kunionekania na najua atazidi na kuzidi zaidi na kunionekani. Na mimi nitasaidia wale wenye wana school fees wenye wako chini. Ndio maana naomba jaja atuendeleshe atupe good health, atu protect, atu guide. Atupe wisdom. Ndio na sisi tukiwa hapo mahali tunadai tusisahau na wale wenye wako hapo down unacheki. Hiyo ndio mimi naomba jaja. We thank God that we are here today. Aire aire jobless. Yes. And maybe Steve turudi nyuma kidogo. Of course a couple of weeks ago tuliweza kuona pale hivyo kwa nyumba yako mambo yako mazuri, maji kidogo ikaingia pale ikaribu vitu. But we thank God Kenyans will come through through Eric Omondi. Through Mwenyezi Mungu kupitia kwa Eric Omondi na wale wote wenye walinisaidia. Mimi nimerudisha tu shukrani sana. Na mimi nazidi na kuomba Mwenyezi Mungu nikimwambia kuwa wote wenye walinisaidia, wenye waliguzwa. Mungu awazidi na kuwaonekania. Yaani azidi na kuangalia manyumba zao wasikose kitu ya
Kenya wanadai, yani wasikose kitu ya kumanga, unacheki. Mungu awaonekanie, awapee Kenya wanadai. Ndiyo mi naomba, tuna mabaraka, na mablessings, wablessiwe zaidi. Kabisa, mi nashukuru tu. Wakenya anajua wanangoja sana kusikia labda. Because at times, vitu who happen, labda mtu unafanyo mchango, kidogo, pesa zinaisha tu hivo. Wakenya anajua wanangoja kusikia. Sasa hivi, uko fiti, unaendelea vizuri, umejisimamia vizuri? Mi niko fiti, naendelea vizuri. Mi, kwa kila kitu, najua bado hatuwezi praise do, hatuwezi worship do, najua. Lakini bado tunataka ile maisha mazuri. Na hiyo maisha mazuri lazima tukae na do, ndiyo do ikuweke ukuwe na hiyo maisha mazuri. Saa mi tu, kila kitu, kwa ikuwe ni pesa, ikuwe ni nini, mi naomba tu Mwenyezi Mungu, wisdom, anipea, akinipatia wisdom, nitajua njia ya kutumia na hizi pe. Ni kweli. Talking about pesa. Yes, I. Ulikuwa na idea ya tuk-tuk. Yes, I. Yes, sijui umefikia wapi? Oh, hiyo idea iko. Si ati ndio iko kila kitu iko organized. Unacheki? Yaani venye tu nimesema kwa kila kitu naomba jaja wisdom. Na hiyo tuk-tuk pia nilikuwa na idai. Ndiyo iko, lakini kwanza ninaji, yani, nina inaitango kuorganize kwanza, unacheki, unaona ukiwa na kitu, usikimbilie tu ati yeye unakimbilia kitu na ujui hapo mbele kuna kuaje, unacheki. Kwanza unasoma kitu vizuri, ukisoma kitu vizuri, ukiona hapo mbele itakupeleka vizuri. Unatekeleza, unacheki. Kwanza tu niko hapo kwa process, unacheki. Kumaanisha idea ya business ndo bado unatafuta. Idea ya business hapo ndipo hiyo tu. Biashara hiyo ndio kitu inatupeleka mbele, unacheki. Bila biashara hatuwezi je. Na Wakenya wanazajiuliza kwa sasa venye sasa utahamisha mahali upo. Umeshasema unaendelea vizuri lakini hujaanza biashara. Sasa watu wanazajiuliza unaishi aje? Oh, hapo kwa biashara kuna sasa unajua bado mimi ni mseja nje, unacheki. Kuna bado mboka zingine naitiwa UMC, ma clubs na hizo ma restaurant hizo big big ma lounge, unacheki. Wananiita mimi ni Rasta, naenda na wachezea reggae huko, unacheki. Mdogo mdogo tu naenda elea hivyo inanisukuma. Biashara, unajua biashara. Unaweza kuwa na biashara different, unacheki. Wewe bora tu wewe ujue unaweka biashara ikuletee profit ama uende loss, unacheki. Uwezi weka biashara uende loss, unacheki. Unaweka biashara ndio upate pro. Ndio upate profit, unacheki. Yes, I do. Ulionekana ikulu rais kabisa. Kwanza hivi baadaye ikawa kwamba ilikomanda viingilia wa Kenya akajiuliza kwani rais hapo kudunga kwa kitu ni? Kwa kudunga kwa kitu hapo kwa rais. Rais hakudunga kwa kitu lakini ana plan, najua mpango yake iko fiti venye ananipangia. Najua akona Mr. Yaani akona namba yangu huko ndani kwa State House, namba yangu iko huko. Wao mnaongea? Mr. Chipukizi yako huko, akona Prezo. Prezo kila siku. Najua story yangu anazidi na kusikia, unacheki. Na najua hapo mbele anaenda kutimiza makuu. Venye watu wanasema kuwa Prezo janifanyia. Mimi naamini kuwa hapa mbele Prezo anaenda kutenda makuu, unacheki. Akujua. Na sasa unajua lazima niwapeleke na rada, unacheki. Hata venye watu saa hii wameingililiwa na maji, watu wanateseka. Yaani mimi naambia tu Prezo ajaribu tu kuangalia wasee kwa sababu
Yeye yeah, akilala mahali pa fiti au wasee wanalala huku nje kwa maji. Hiyo si kitu hiyo hiyo ni kitu yani kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kitu ya aibu sana unacheki. Yeah. So after whatever happened Bhingi tuliweza kuona ulikuwa pia na ombi kwa rais. Ulikuwa unaomba sana kushikia kashamba mahali. Yeah. Wakenya kidogo kwenye mitandao wakaanza kusema si lazima ungoje rais vitu kama hivyo. Uliweza kuona mambo kama hayo yakitokea kwenye mitandao kwanza? Oh, unajua ni aje Mika Bhingi. Mi nasimamanga na rules za mi na laws za mi unacheki. Mi hadi wasee wabonge. Wabonge positive. Wasee wengi wanabonga positive unacheki. Wengine wakibonga negative. Tunawaambia tu wajaribu tu wabonge positive unacheki. Mi siwezi sikia vibaya mtu akibonga ama venye tu watabonga. Mi sisikii viba. Mi as long as jaja amenipe good health. Mi naangalia mbe. Kumaanisha ombi bado lipo kwa rais. Ombi bado lipo na nazidi tu kuambia prezo. Kashamba. Kashake. Na tena msekaa mimi hizo madoza wasee wafupi. Sipatangi unacheki. Naambia prezo leo nasimama hapa. Jua natoanga hizo doza wasee wafupi. Hadi mimi nazita. Huyo msee mwenye huwa anajengo. Mimi ananiona hapa. Hizo do hadi mimi anieke kwa uradi unacheki. Aniandike hapo Stephen Bhingi akuwa anapata something na checking kwa sababu hiyo ni right yetu. All right, maybe kabla hatujamaliza najua kuna Wakenya watakuwa labda wanataka kukupa mawaidha na labda pia mimi nitaweza kunena kidogo kuhusiana na zile hela take care, si ndio? Aire lazima ni hiyo, lazima ni take care. Wengine wanasema uchungi wa rembo sababu pia warembo na hela. Ni kwa unajua as long as we unaomba Mwenyezi Mungu wisdom. Mwenyezi Mungu as long as we uko karibu na yeye na unafuata njia zake haezi akakuangusha unacheki. Na mimi siwezi penda ati pale mali nilikuwa nirudi hapo unaona. Kwa hivyo mimi naangalia mbele na najua maneno itakuwa saa. All right, asante sana Bhingi. Asante sana hadi nyinyi pia. Nimeshukuru.